Hi guys, good morning. My name is Dina, and today I want to tell you a story about this book, Bembea Maisha. Kwa hivyo, hiki ni kitabu ambacho kimeandikwa na mwandishi Timothy Arege, na hadithi hii inazungumzia kuhusu wanawake wawili ambao ni marafiki. Mmoja anaitwa Sara na mwingine anaitwa Dina. Hao wanakuwa marafiki kwa muda mrefu. Kisha baadaye tunaambiwa kuna huyo mwanamke ambaye anaitwa Sara ana mume na mume wake anaitwa Yona. Alafu kwanza wakati walioana huyo Yona alikuwa mwalimu, lakini baadaye alikuja akafutwa kazi. Na sababu ambayo ilifanya afutwe kazi ni kwa sababu alikuwa anakunywa pombe sana. Kwa hivyo hangeweza kufika kazini muda mwingi. Kwa hivyo ikabidi amefutwa kazi. Na tunaambiwa kuwa sababu ambayo ilifanya akafutwa kazi ni kwa sababu alikuwa akaanza kunywa pombe ni kwa sababu hakuwa na mtoto wa kiume. Na katika jamii ambayo alikuwa anatoka, mtoto wa kiume alikuwa amechukuliwa kuwa ni mtoto wa maana kwa sababu ndiye alikuwa anarithi mali ya wazazi. Kwa hivyo tunaambiwa kwanza wakioana walikaa kwa muda sana bila kupata mtoto, lakini baadaye walikuja wakajaliwa wakawa na watoto wa kike 3. Tunaambiwa watoto wake wa kwanza anaitwa Neema, wa pili anaitwa Asna na wa 3 anaitwa Salome. Kisha vile ambavyo jamii iko bado waliendelea kumwambia Yona aoe mke mwingine kwa sababu wao walikuwa wanaona kuwa huyu mwanamke Sara sasa hangeweza kuzaa mtoto wa kike, yaani wa kiume. Kwa hivyo ilibidi wamkaze aweze kuoa mke mwingine ambaye atamzalia mtoto wa kiume. Kwa hivyo ikafanya huyu mwanaume akaanza kunywa pombe sana, akaacha kuenda kazini, akafutwa kazi. Kwa hivyo vile ambavyo alirudi nyumbani, akakaa nyumbani, huyu mwanamke Sara alikuwa mwanamke ambaye alikuwa anajituma sana. Akajituma, akasomesha watoto, mtoto wa kwanza akafanikiwa, akapata mume, akaolewa. Alafu huyo mume pia alikuwa anafanya kazi, akamsaidia, wakasomesha watu wengine. Huyu wa pili ambaye anaitwa Asna tunaambiwa amemaliza kazi, ingawa hajapata ajira. Lakini huyu mwingine ambaye anaitwa Salome tunaambiwa kuwa alipata scholarship, akaenda kusomea ng'ambo baada ya kupata alama ya first class. Kisha tunaambiwa kuwa baadaye huyu mwanamke Sara alianza kuwa mgonjwa, akawa na ugonjwa wa moyo ambao ulimsumbua kwa wakati mwingi. Ikawa sasa huyu msichana wake ambaye anaitwa Neema anaenda anampeleka hospitalini jijini, anaenda kijijini anambeba anampeleka mamake kutibiwa. Tunaambiwa kuwa Neema alifanikiwa akajaliwa akawa na gari, amenunua gari ambayo alinunuliwa na mume wake. Mume wake amejenga nyumba. Alafu kuna watoto, mmoja anaitwa Mina, mwingine anaitwa Lemi. Tunaambiwa kuwa mwandishi anatuambia kuwa Lemi ako nyumbani na mamake na mfanyakazi ambaye anaitwa Bella na baba yake ambaye anaitwa Bunju. Lakini tunaambiwa kuwa Mina naye alipelekwa shule ya boarding school. Alafu tunaambiwa kuwa Bunju alimuokoa Neema wakati alimpata akiwa hali mahututi, wakati alipata ajali, wakati huo wako wanajuana, akamtafutia flying doctors wakamtibu, lakini baadaye wakaja wakaoana, familia ikawa sawa. Kisha mwandishi anatuambia kuwa huyu msichana ambaye anaitwa Asna, mwandishi anasema kuwa alikuwa tomboy, alikuwa anavaa kama mvulana na hakuwa anataka mambo ya ndoa karibu na yeye. Na sababu ambayo ilifanya asitake ndoa ni kwa sababu yeye anaona kuwa mamake hakuishi maisha mazuri katika hiyo ndoa kwa sababu alikuwa anapigwa na babake baada ya kunywa pombe. Kisha anaona ni kama pia dadake Neema hajaishi maisha mazuri. Na sababu ambayo inafanya aseme kuwa dadake Neema hajaishi maisha mazuri ni kwa sababu huyu Bunju amechukua utamaduni na mila zote akaziweka kwa roho kwa sababu Bunju hakuwa anakubali mama ya Neema akae kwao kwa nyumba yao wakati ambapo amekuja matibabu jijini. Kwa hivyo Neema alikuwa anambeba kwa gari anampeleka kwa Asna. Kisha mwandishi anatuambia tena kuwa
huyu Asna alikuwa anaishi kwenye chumba kidogo sana kwenye mtaa wa matajiri. Alafu mamake tunaona huko akimuuliza, mbona unaishi chumba kidogo hivi? Alafu Asna anamjibu, anamwambia, mimi naishi, hiki chumba ni cha gharama nyingi, hiki kinatoshana mitaa mingine, kinatoshana nyumba ambayo ina vyumba viwili. Kwa hivyo mimi niko sawa, mtu akiniona nikitoka huko hawezi jua nimetoka nyumba hii ndogo hivi. Mtu akiniona huko anajua mimi naishi kwa mtaa wa matajiri. Kisha mwandishi anatuambia kuwa huyu Dina ambaye ni rafiki ya Sara alikuwa rafiki wa dhati, kwa sababu wakati Sara alikuwa anamuita aende kumsaidia kupika, alikuwa anaenda bila kupinga, anaenda. Tunaona Dina pia akiwa na mtoto ambaye anaitwa Kiwa. Kutoka kwa Dina ndio tunajua maisha ya Sara vile ambavyo yalikuwa huko mwanzoni. Kwa hivyo tunaambiwa kuwa wanaendelea kuwa marafiki ambao ni wa kufaana. Kisha baadaye tunaelezwa kuwa huku hadithi ikienda kukamilika, tunamwona Yona akijutia yale ambayo alimfanyia mke wake na kutuamini kuwa mke wake alikuwa mgonjwa. Hakuwa ameelewa huo ugonjwa ni ulikuwa hatari kiasi gani. Kisha baadaye tunaona akisema kuwa atakaa huko karibu na mke wake amtumikie. Asante.